Mwaka wa kura huwa tuna tension nyingi sana. Viongozi wanatupa maneno ya kugawanya, ya kuchochea jamii, na tunapata vita na mwagikaji wa damu katika taifa letu. Kwa sasa you start hearing very strong slogans. Kusema hawa dynasty, hawa hustler, na imeanza kuleta shida. Tusichochee siasa itakayo gawanyisha wa Kenya kwa misingi ya kijamii, kwa misingi ya kikabila, ama kwa misingi ya matajiri na maskini, tulete vita Kenya. So wa Kristu mutuombe. We can start by burning pikipiki, boda boda. Kesho tuchome gari. Kesho tuchome nyumba. Kwa misingi ya kuchochewa. Where will this vicious cycle stop? Tafadhali viongozi, we are entering a very critical year that is going to be the election year. Tuhubiri amani, umoja na upendo. Tuache siasa ya chuki na kugawanyisha wa Kenya kwa misingi itakayoleta shida.